wewe unasema serikali ni yako kama inakutambua. Wakati wanaandika watoto, waandike. Juzi wameandika walimu. Ile mbali na hiyo mlikuwa mnaona inafanywa kwa kawaida. Walikuwa wanagawana mabarua huko Nairobi. Mingi. Ukienda Central, hakuna mtoto aligraduate ako nyumbani. Wote wameabsorbiwa. Sisi ukikuja hapa kwetu, iko watu waligraduate 2010 paka saa hii. Paka saa hii wako nyumbani. Alafu wewe unaniambia serikali, serikali gani? Takataka. Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna. Na mimi nitaendelea kusimama kwenye haki ya wananchi, mahali wananchi wako. Sagalika leo? Mufukira nime na wananchi na mwe nruke njeyo. Hey, sisi tunaendelea kufanya kazi. Tunakuangalia mwaka moja imeisha. Hakuna pesa yoyote tunaweza quantify ile serikali ya Ruto imeleta hapa kwetu. Hakuna. Hakuna. Mheshimiwa Rais, tunakuangalia kwa makini sana. Wewe umeenda juzi Central, umeweka vitu yote huko karibu 300 billion. Ukakuja hapa kwetu, kelele tu, kelele tu. Oh, mambo ni matatu, mambo ni manne. Hiyo peke yake ndio tulipata. Sasa saa hii una revive Mau Mau Road. Na kuomba sisi watu wa Bungoma, situpatie tu hata kilomita moja, wacha 1000. Situpatie tu 1 kilometer of road. Mheshimiwa Rais, tuupe barabara kilomita moja tu. Hey. Kwa manaka sasa sisi tumedharauliwa, kuna mtu anajali. Wewe ni kwenda kujisifu tu ati Bungoma ndiye alipiga kura, ndiye alifanya nikashinda. Ilikufanya ukashinda, wewe umeleta nini? Umeleta nini Bungoma? Basi sisi hiyo hatutakubaliana. Mimi sikubaliani na wao. Juzi tumekuwa bunge, tukasukuma waziri wa fedha akalete ile list yenye watu wameandika watu wa KRA. Ndugu zangu, kama iko mtu hako hapa anasema yeye ni mtu wa UDA, then akili yako haifanyi kazi. Akili yako haifanyi kazi. Katika hiyo list hakuna constituency Bungoma hii imepata watu kupita wawili. Hakuna. Hakuna. Mimi Bumula hapa at least walinipa 3. Hakuna. Lakini ukienda sasa Central, constituency moja imeandika watu 50. Ukienda Rift Valley, 1 50. Eh. Na nyinyi bado hapa akili bado mnaangalia ati tutasaidiwa. Namna gani? Mwingine anatembea hapa ati nono mbunge wenyewe kaha inakuja ni serikali hili. Serikali gani inaumiza watu wangu? Serikali gani? Serikali gani ambayo haitambui watu wangu? Hiyo ni serikali gani? Haiko hiyo, haiko. Mbona romu ndio? Niende kama ni wakati alisema aliingia serikali. Nini alifanya hapa? Nini? Nini? Tuko hapa siombe nini? Other than kurenovate hii vitu imeoza hii. Hakuna kitu ingine alifanya. Mimi niliingia uongozi nikasema hakuna renovation mimi nitafanya. Mimi nitajenga. Nimemwambia nakuja hapa kulete class 2 na administration block. Vitu mpya. Sasa unaandika KRA 70% wa Kikuyu na wa Kalenji. Hakuna mtu, kila mtu anaumia. Wale wa mama ulisema mama mboga utasaidia Mheshimiwa Rais, maybe wewe unakaa Nairobi hujui, wanaumia. Wanaumia, wanaumia sana.